Jubilee. Kanini kaga? Sisi tunajua sio nini. Kuna Mungu wako nyuma yenu anawatuma. Kuna Mungu wako nyuma yenu anawatuma. Hata hii vita mnapiga uhuru. Sio ati mnapiga vita ya ukweli. Mnataka kusplit kura za mlima Kenya. Juu mnajuanga tangu koloni mlima Kenya umekuwa inda tunapanga hivi. Na yule mtu anawatuma tunajua ni nani. Ni Gachagua, Gachagua anakuanga mkale. Huyo ndio anawatuma. Huyo ndio amewatuma na anawatumia through Ruto. Hakuna kitu unafanya na hakuna kitu itaendelea. Uchaguzi utaendelea na Uhuru Muigai Kenyatta remain kuwa chairman wa Jubilee under Azimio.